السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا ان الفوز للمتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعه ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. فهذا المؤمنون سبحانه وتعالى لكم تقي رحم الأمان ونبتوني صلى الله عليه وآله وسلم. Zangu wapenda Waislamu, ni dharura kwetu kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekwenda kutuneemesha, neema za wazi na neema za siri, neema ambazo kwamba tunazishuhudia na neema ambazo kwamba hatuzishuhudii. Kila wakati wanadamu akikaa afaa mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa inna yudu ni'matallahi la tuhsuha, na endapo mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi mkazidhibiti, kwa sababu ni nyingi mno na ni nyingi sana. Tuko ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, katika msikiti wa takwa. Na takwa ndilo jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa: ma aktharu ma yudkhilu nnasa aljanna, ni lipi la sana ambalo kwamba linawafanya watu kuingia sana peponi? Mtume akasema: taqwa Allahi wa husnul khuluq, kwanza kabisa ni takwa, kumcha Mola ndilo jambo litakalowafanya wengi kuingia ndani ya pepo yake. Kisha akasema wa husnul khuluq, na tabia nzuri pia ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatatufanya wengi kati yetu kuingia ndani ya pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mola subhanahu wa ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani: watazawwadu, chukueni zawadi. Fa inna khayra zadi taqwa, na bora ya kuchukua zawadi ni kuchukua zawadi ya mchaji Mungu, kwa sababu mchaji Mungu ndicho kitendo cha kwanza kitakachowafanya wengi katika umma kuingia ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Bila ya takwa haina manufaa ya aina yoyote amali ya dunia inayoifanya, lakini kwa takwa amali zinakwenda kuwa bora na zinakwenda kutofautiana kwa kiasi inapotofautiana takwa ya mwingine kwa mwingine.
kwa kuwa tuko ndani ya msikiti wa Takwa. Na Takwa ndicho kitu cha kwanza kinachowafanya wengi kuingia ndani ya pepo. Walioitambua Takwa waliizungumza kwa namna tofauti na wakaieleza kwa maelezo tofauti. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu asema at-taqwa, taqwa al-khawfu min al-jalib, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wal-amalu lit-tanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani, wal-isti'dadu qabla yawmi al-dahir, na kujiandaa kabla ya siku ya kufa, siku ya kufa na kuondoka na kuacha wenzako wakiendelea na maisha. Bali akaelezea walqanaatu bil qalil, na kutosheka mtu na kile kichache ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumgawia. Haya mambo ndio utajimu, al-khawfu min al-jalil والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد قبل يوم الدين. كمcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifanyia kazi Qur'an, kutosheka na kichache Mola alichokupa, na kujiandaa kabla ya kuondoka katika dunia. Na siku zote ndugu yangu Muislamu, ukiipa kipaumbele Takwa, maisha yako yanakuwa mazuri. Na ukitupa nyuma ya mgongo wako Takwa, maisha yako yanazorota. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum warḍahu walikuwa wabora, na Mwenyezi Mungu amewaboresha kwa sisi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kuwaboresha zaidi. Kasema la tasubu ashabi, isiyo tukane masahaba zangu. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, lau mmoja wenu atakwenda kutoa kiasi cha mlima Uhud dhahabu, ma balagha mudda ahadihi wala nasifa, hakufikia kiasi cha kibaba alichokipea masahaba wala nusu yake. Si kwa jengine bali ni kwa Takwa ambayo kwamba walikuwa wameikusanya masahaba. Waliyafanya mambo mazuri, waliacha sira nzuri, waliacha mienendo mizuri. Ashabi katujumi, fa ayi maqtadaitu ihtadaitu, masahaba zangu ni kama vile nyota, yoyote mnayemfuata kati yao mtaongoka. Cheo hichi ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakizungumza kuhusu masahaba ni kwa kiasi cha Takwa waliokuwa nayo, na ambao kwamba walikuwa wamebeba kwenye vifua vyao. Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, siku moja katika kuzunguka kwake usiku akazunguka, akapitia katika nyumba muda wa alfajiri, amsikia mama amwambia binti yake, ya binta, mwanangu, binti yangu, istaiqidi, amka, anbiti labana binna, yachanganye maziwa na maji, twende sokoni tukapate kilo nyingi na tupate senti nyingi. Binti amwambia mamake, ya umma, mamangu, awama samiti kaula amiri lmuminin, hukusikia kauli ya kiongozi amiru lmuminin akisema naha anishaba labani bilma, amekataza na amekemea
maziwa kuchanganywa na maji. Mama mwenye binti yake, fa aina amiru lmuminin, huyo amiru lmuminin yuko wapi? Yeye hayuko, wala walinzi wake wala nani wake hakuna. Changanya maziwa na maji. Binti amwambia mamake, fa aina Allah, basi ikiwa wasema amiru lmuminin hayuko, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Anatuona. Mama akaondoka, Saidna Umar akatoka mbio mpaka nyumbani kwake. Akifika anaitisha kikao, anawaambia wanawe, man minkum, nani miongoni mwenu, sayatazawaju min bari'ati laban, atakwenda aoe pamoja na kuuza maziwa. Watoto wakashangaa. Asubuhi tupewa habari za watu wanakosa. Nani atakwenda? Walipokuwa wana sita sita, Saidna Umar anawaambia, lam yakun bikum haja, ikiwa nyinyi hamna haja kwenda, atakwenda mimi kule nikaoe. Asi akanyanyua mkono akasabini, mtakwenda sema nenda, ila mtakun mashkuna, ikiwa huyu binti hajaposwa hajaolewa muoe. Akatoka Asi akaenda mpaka nyumbani, akajifuatilia na akagundua kwamba binti yule hajaposwa, akamposa akamuoa. Asi na huyu binti wakazaa mtoto, wakamwita Umu Asi. Umu Asi anakuja kuolewa na bwana anaitwa Abdul Aziz. Abdul Aziz na Umu Asi wanakuja kuzaa mtoto, wanakuita Umar. Umar ibn Abdul Aziz anakuja kuwa mtawala katika umma wa Kiislamu, anaondosha ufukara, anaondosha umaskini, anaweka watu katika hali nzuri, watu wanafurahia sira zake. Zaka anaipeana inakufanyika mpaka ikafikia mahali kila mmoja ni mwenye kupeana zaka, mwenye kupokea hakuna, kwa namna alivyoijaza sehemu hii ya uadilifu na usawa. Zikawa zachukuliwa zaka, zatafutiwa vijana ambao kwamba wanaoa wanajipa uzito, upewa zaka zile na wageni wakajibu haja zao. Lakini angalia asili wapi imetengenezwa. Saidna Umar hakuona mzuri wa, hakuona uzuri wa sura ya mwanamke yule, hakuona rangi ya mwanamke yule, amesikia maneno ya kushaki Mungu kutoka kwa mwanamke kama yule. Mama na kadanaha amiru lmuminina ayushara lahu liman, kiongozi amekataa maziwa kuchanganywa na maji, akajua huyu ni mwanamke takia, ni mchaji Mungu. Anakwenda nyumbani, anasema pale wafaa kwenda kukosa. Utaona mpaka katika ndoa ukitupilia mbali utaji Mungu katika ndoa yako, ndoa ile inakwenda kutikisika. Lakini ukiweka mbele, ukiusukuma na ukionyesha kwamba huo ni umuhimu, ndoa ile ina furaha na inakuwa na uimarikaji wa hali ya Mungu. Yule mwanamke alipoolewa, baada ya kuolewa akaishi na mumewe muda mrefu. Baadaye mumewe akaja akafa, akaja akakoswa tena na mume mwingine wa pili. Ghafla yule mwanamke anakuja kugundua, mwanamume anakuja kugundua kwamba huyu mwanamke aliyokuwa naye mmoja ni mwanamwali bado.
anamuuliza, vipi ulikuwa umeolewa wewe, mbona bado ni mwanamwali? Akasema yule mwenzako alimpata mwanzo, kwa bahati nzuri au mbaya, alipokuja kunioa akawa mgonjwa. Kwa hiyo mimi nikaangulia kwenda kumuuguza maradhi kwa mume kama mimi. Nikakaa naye kwa kipindi nilichokaa naye, na alipokufa nimekuja yo kunioa. Huyu mwanamke alikuwa ni mchaji Mungu. Lau angelikuwa ni mwanamke ambaye kwamba si mchaji Mungu, asingeweza kuvumilia hali ile, na kama angeweza basi kanukano kulikuwa na ungekuwa na wengine wenye kusaidia ndoa ile. Takwa watazawadu faina khaira zaida, zawadi bora ya mtu kuichukua na kuenda nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuchukua zawadi ya takwa, kwa sababu ni kitu muhimu sana. Kikikosekana kwa wanadamu Muislamu hafai kitu. Basi fama sabili ila taqwa, ni zipi njia ya mtu kuzifuata na kujinoa nazo afikie mahali akipate kitendo cha takwa? Kwa huna yatau maudhui, na hapa ndipo maudhui yanakuja kufunguka. Ikiwa tunahimizana, tunaona umuhimu kwamba kitendo cha takwa ni kitendo kizuri, na ndio kitendo kilichowaboresha watu na kuwa bora kwa wengine. Shekhe alikuwa anakasisha darasa, asema jamani, mtu akisema bismillahi kwa imani kwa hii kwa ikhlas kwa nia, anaweza akatembea juu ya maji. Nje yuko mvuvi anapita, msikie hatimaye ya mvuvi jahazi lake kuharibika, msikie kwamba kumbe bismillahi kuzungumza unaweza kutembea juu ya maji. Asubuhi alipoamka akafika baharini akapiga bismillahi mahali aina akatembea juu ya maji akawa anavua. Jioni ikifika anachukua kitoweo chapeleka kwa nyuma ya ule shehe anasikia ile elimu aliyopata. Kicho kikifika shehe anauliza vipi, anasema kuna bwana ameleta, si kama zinakwenda siku zinazidia, kisha bwana kwa bwana mbona ana ulani wakuletea kitoweo sikui, hebu leo nije mwambieni naomba kuonana naye. Nilipokuja kwa shehe anasema omba muonane, abakie bwana kwa shehe akajivika bwana kushukuru, lakini nakuona ulani wako pia za kitambo. Sema naam, iko siku napita kuna tunaanza nimesikia kwamba ukisema bismillahi rahmani rahim kwa ikhlas unaweza kutembea juu ya maji. Na tangu hiyo siku unasema mpaka hivi sasa, mimi ndiye unayoitumia na ndiye unayotumia. Ikifika baharini kupiga bismillahi na panga na nafua na fanya shughuli zangu, lakini kwa kuwa kitendo hichi nimeniwa kupitia wewe Bwana, asante yangu kwako ni kuletea kitendo kile hiyo. Yule Bwana akashangaa, bismillahi kutembea juu ya maji sana, kesho twende. Siku ya pili wakaamka wakaenda pamoja. Mvuvi kama kawaida yake akapiga bismillahi rahmani rahim na akatembea juu ya maji. Amemwona shehe akapiga bismillahi kila akiingia kwa hiyo zama. Vipi wale kingine lima takumbuna mala tafanu, au mara nyingine takumbuna nasi vipimu wote sawa na mtu yani sema kila imani pati ni kwa hiyo kingine. Lakini aliyesikia akaamini zaidi akaenda na akatumia na akafaulu. Sasa sisi ndio jamani, ili kufikia mahali mtu awe mcha Mungu ana yapi ya kufanya? Kuna gani tatizo? Yako mambo baadhi ambayo ndio mimi nalikuja
tunapambana nayo tutafikia mahali tuwe ni wajibu Mungu alipende. Jambo la kwanza wenye kusema wanasema ifatun batni, upatikaniwe kitendo cha kulichuna tunda, wa ifatul farji, na kupatikaniwe kitendo cha kuichuna tupu yako. Ukijipamba na haya, umeanza moja ya hatua za kuelekea mahali pa Mungu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ifatul batni wa ifatul farji, kulidhibiti na kulichunga tumbo lako, na kudhibiti na kuchunga uchi wako. Hatua ya pili, la tatmaliku hiyo hali, usiyafurudie mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Jambo la tatu wasema, kaffu nafsi min ash-sharri, kuizuia nafsi yako kutokana na uchafu. Ni miongoni mwa njia za kufikisha mtu kufikia mahali akawa ni attaqi, mcha Mungu. Jambo lingine, kukosekaniwa adamu ya raghba fi mahali, usiyapele yale Mwenyezi Mungu aliyoyaharamisha, ufanye lakini labda wayapenda. Kukosekaniwa kuyapenda yale mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuyaharamisha. Dhikrullah, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati alipofikia kwenye maasi, ukamkumbuka Mwenyezi Mungu kwamba hili amenikataza na ukalegea nyuma, ni miongoni mwa njia za kumfikisha mtu katika kitendo cha utakatifu. Na jambo la mwisho, atadibu ila Allah, kuzitanguliza radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala ghairihi, yaani kumridhisha Mwenyezi Mungu kuwe ndio kwa kwanza kabla ya mengine yote katika maisha yako. Unapoyakusanya haya, umekusanya mambo ambayo kwamba ya kufikisha katika kitendo cha kuwa na sifa ya mcha Mungu. Ifatul batni wa ifatul farji, kulidhibiti tumbo lako na kudhibiti uchi wako. Mtume anasema, wakamina hii mabaina ahyaini wa mabaina fakhidhaini wakutu wa mujadda, mwenye kunidhamiria kilichokuwa kati ya taya zake mbili akadhibiti ulimi, na mwenye kunidhamiria na akadhibiti kilichoko kati ya mapaja yake mbili uchi wake, huyo mwenye kufanya vitendo hivyo, afmatu la mujadda, mimi nitamdhaminia pepo. Mtume alikana sala zake, akamwambia istahinu min Allah, oneni haya kutoka Mwenyezi Mungu, hata lhaya, oneni haya haki ya kuona haya. Masahaba wakamwambia Mtume, inna lanastahi ala Allahi haqa lhaya walhamdulillah, sisi kwa mwenye haya Mwenyezi Mungu haki ya kuona haya. Shukrani na sifa zote njema ni za Mola kwa hilo. Mtume akamwambia, laisa dhaka, si hilo la kunipendelea mimi, alistihyau min Allahi haqqa alhaya, kumwonea haya Mwenyezi Mungu haki ya kumwonea haya, antahfadha lbatna wa la ba'da, ulihifadhi tumbo lako na linalozunguka tumbo lako, warasa wama hawa, na ukihifadhi kichwa chako na kinalozunguka kichwa, watazkur almauta walmala, na uyakumbuke mauti na maonjo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman fa'ala dhalika, basi yoyote mwenye kufanya hayo, faqad istahya min Allahi haqqa alhaya, ameona haya kwa Mwenyezi Mungu haqqa ya kuona haya, antahfadha albatna wa ma wa'a, kulihifadhi tumbo na mambo yalizolizunguka tumbo. Walakin usiingize kitu na tumbo lako isipokuwa cha halali. Somo
tumesema zamani watu walikuwa kielewa kitendo cha kuzaa nje ya ndoa kikuletea aulaji kusina wanaharamu, lakini kuna uwezekano akawa ndani ya ndoa yake lakini akazaa watoto wasiosuluhisha. Kuulizwa kwa nini sana, huyu wa kwanza amefanya kitendo kichafu bila shaka, lakini yawezekana kwamba kitendo chake kichafu kimemkosesha mtoto haki zake kwake, lakini yawezekana akawa madini yaliyokuwa madini ya halali, sababu chakula kilichokuwa cha halali kitatengeneza madini ya halali, lakini akenda akaenda mahali paharamu lakini yawezekana mtu akawa yuko ndani ya ndoa ya halali akaja akala chakula cha haramu kikatengeneza madini ya haramu kikenda kikazaa mtoto ndani ya ndoa ya halali kama na chakula cha haramu. Antahfadhu al-batna wa ma ba'a, kuhifadhi tumbo na ambayo kwamba yamezunguka tumbo, kwenda kutafuta riziki za halali kulishirikisha kudhibiti tumbo lako. Inna Allah yuhibbu man yara 'amalahu tayyiban fi qalbihi halal, Mwenyezi Mungu anapenda kuwa na waraja kwa matashida haswa kipindi anatafuta riziki yake halali kwa furaha kwa dini. Mjawangu yupata shida yusumbuka, lakini anachokisengea ni kutafuta ni halali. Warasa wa mahawa, na kulihifadhi kichwa, kihifadhi na kilichozunguka kichwa chako, maanake usikie yafaayo, uone yafaayo, useme yafaayo, kila unapodhibiti viungo vya Mola subhanahu wa ta'ala amekupa ni njia mojawapo ya kufikisha mahali unapohitaji Mwenyezi Mungu. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana 'anhu mas'ula, kusikia kuona nyoyo hizi zilizokuwa nazo zote ni neno la Mwenyezi Mungu tunakutumiza, kila alichokupa umekifanyia vipi na umekitumia kwa njia gani. Lan tazula qadama 'aqli yawm al-qiyama hatta yus'al 'an arba'in, asema Mtume siku ya kiyama wenyewe watakutunyanyuka mpaka kuulize mambo mane, an umrihi fima afnahu, aulize umri wake amemalizia wapi, wa an shababihi fima ablahu, aulize ubarobaro wake aumepoteza katika njia gani, wa an malihi aina iktasabahu wa fima anfaka, na mali yake ameichukua mahali gani na ameipeana wapi, wa an ilmihi madha amila bihi, na ilmu aliyokuwa nao ameifanyia kazi gani. Ar-ras wa ma hawa, kichwa na kinachozunguka kichwa chako, ni mmoja kati ya watu wema. Mjafa anasema afdhalu ibada, bora zaidi ya ibada katika maisha ya mtu, ifadhu al-baṭn wa al-farj, ni kudhibiti tumbo lako na kudhibiti nchi yako. Hii ni ibada kubwa sana ambayo wengi hatushinda. Sasa tunaombewa kujui na kutoka na mkeo. Na mtu majali zaidi yake wapi anaingiza na wapi anapea. Lakini ni madhara na unajizuru mwenyewe nafsi yako. Nikukelewa Abu Basiri. Hala washu ndiye bijana. Kuna mtu alikuja kwa bijana akamwambia, inni dhaifu Abu Ja'far, mimi ni mnyonge wa amali, mimi sina amali nyingi, sina ibada nyingi, kalimu siyamu, ni mchache sana wa funga, funga zangu ni chache, walakini auju, lakini mimi natarajia alla akula illa halal, nisile wala sile isipokuwa kitu cha halali. Kuiwana akishtakie kwa kuchafa amesema, mimi amali zangu ni nyonge sana, sawa zangu ni chache sana, lakini najitahidi kadri ninavyoweza, sili
jihad afdal, kuna kujitahidi gani bora zaidi min ismati batni wa farji, kuliko kulitunga tumbo na kuchunga uchi wake. Hakuna manake amali nzuri zaidi kuliko hiyo ambayo kwa wewe ufanye, kuweza kuchunga mpaka uje kule halali. Hiyo ni ibada kubwa sana umeifanya. Sayyidina Adam alikuwa na umbo, viumbe walivyokuwa na ikiwa kipindi Mwenyezi Mungu anatengeneza siri zake za siri, kumwambia dini kubwa salata bahala hichi kilo cha damu usikieje isipokuwa katika sehemu ni kwa yake. Ndiyo yule bwana atakiso maarufu ya Riyadhus Salihin asema, inطلق ثلاثه نفر حتى اذا راوا النبي في الغار فزدت الصخرة اسمع لكدوندوكا فانحدرت الصخرة من اعلى الجبل فسقطت في الغار لكدوندوكا جبل الذي يزيد من الطوق والجبال اصبحي قامت كتوكا يزيدان وكشكوزا مني وبهابا لن تمشي من هذه الى ان تترك الله بأحسن أو بأفضل أعماله أمطاك البكاء ومعلم يسكن عمل زنه بزيد كي يقضى قومة وقومة وقومة تكسر يا ربي كان يبنى تعمي اللي هو لبنت عمياء كان أحب الناس إليه ألوان بين الساعة كنا كنتك حتاك لكن أكايا أرى عشينا ألي بقود المسعيدية ni kama mshahara yangu usaidie na meza ni kwa ajili ya kushimia kidogo majibu yangu ni binti wana shida za kwani asema ndio kwa nimefikia mahali katika viungo vyake vipi tayari inshallah uiondoa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binti ndio binti takwenda chemoa wala tafadhal khala mimi na mimi wala usifa ya pete kwa haki zake. Maana kila kitu na haki yake. Sasa nikaondoka na nikamsimia. Bila kumhali. Ifatul watani wa ifatul farji. Kudhibiti tumbo langu na kuchunga na kudhibiti uso wangu na kuchunga ni katika amali ya sana na mambo ya kuishi mbele katika maisha ya afya. Awa Imam Sadiq, an abaihi alayhi salam. الإمام الصادق رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم ومن تبع سبب من أطاع الله ويؤتم لكم توي جسمه فقد ذكى الله كل أمركم بقوله جسمه وإن كان الصلاة والصيام وتلاوة وتلاوة من القرآن حتى يجيب صوم ذاكرة صلاة ذاكرة وصوم القرآن بالشاشة lakini huku amemtenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndio amemkumbuka mara ya pili. Wa man asa Allah la yutiki kumaasha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faqad nasiya Allah, huyu amemsahau Mola. Hii kasura salat wa siyam wa ajira wa kulli Qur'an, hata hiyo kusali kwake ni sana, kufunga kwake ni sana, na asoma Qur'ani usiokuja, lakini ana maasi Mwenyezi Mungu, huyu amemsahau Mwenyezi Mungu hata mkumbuka. طاعة لما أصلا نبي سبحانه وتعالى في زمانين المتوبة صلى الله عليه وآله وسلم مولا كتلا أتوالي علي بوكو علي فسيرنا ومولي سبحانه وتعالى اسبيه وصابر ورابط اسبيه وصابر ورابط ما أنا أكتما غاية الدين سيما اسبروا على الفرائض صبرين كتير عليهم يزيد أن يفرضيش وصابروا على المصائب لمجشبريش كتير مصيبة يزيد على وجنايا ورابطوا على الأئمة عليهم السلام لمسلمان ونسوا من دعوة مالك اسبروا وصابروا ورابطوا وفمرية كتير فرائض يزيد lakini wala nyingine swala ya kimio ndio biashara imeruka uweze kusimamia biashara yako kimio adhana na kujibu mwito wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
kujisubirisha wakati wa misiba. Mbona amekuja? Lakini mjipambe na subira. Ndio Mwenyezi Mungu akusema isikie, kisha wasikie. Alisema isikie kwa sababu jisubirishe kwa Mungu, lakini lazimisha usiafu mwezi. Ala masali. Kabidi Mola amekuja. Hapo vumilia na ujira mkubwa. Inama yusasabuna ajabu bila hisabu. Allah wa ilmu yusuka ujira bao bila hisabu. Lakini yaliwa. Wele vumilia anakiesi nani. Lakini vumilia yinete kwa tofauti. Kuna mekwanga vumilia na mshahari mchacha kwenye kazi yake. Kuna mekwanga kwa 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 mchacha kwenye kazi yake. Haiwezekani ikawa ujira unakosa sawa na uvumiliaji wa sababu zote. Ndio Yesu amesema inama yusabiru ajrahu bighairi hisab. Kuna malipo yasiyohesabika wala hesabu yake hiyo ni bora peke yake. Wewe subiri ili utapata. Haya yote ni kuzungumza na wengine wengi. Nikakufikisha mahali tukipambe na haya, tuwe na sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetumia inna mara kwa Mwenyezi Mungu faradha faradhi amezifaradhisha faradhi salatu na yuhuda. Jamani, msizipoteze faradhi kwa kuzifaradhisha. Wa hatta la yuhuda, na amewekeeni mipaka salatu na yuhuda, msivuke mipaka kama hiyo. Wa nahaku ma'a shiyaha, na amewakataza nyinyi kuhusiana na mambo salatu na yuhuda, msivuke mipaka yenu. Wa sakata la ma'a shiyaha, na kuna mambo walami ya daha, lakini hakuya waja nisiyari kama hame ya sahawu. Salata kitalafuha, siki razimishi nani. Mambo haya tumeweka, ifatul batili wa ifarishi. Iktirahu al-mahari, kafu nafsi ya shayu, al-raghbatu al-adha wa al-raghbatu fi mahari, dhikumahi fi ma'asa, hatta tabda'ila, تقدير من الله على غيره. هاي امر Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia niweje kujipamba nayo ili tufikie mahali niweje kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujipamba na sifa hizi ndio hatua moja ya kuelekea katika sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفضل الله أكبر يا أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.